Ya, kama tulivyoanza leo, mada yetu ni kuhusu magonjwa ya akili katika umri mkubwa, na nina furaha kwamba tunaye bingwa daktari bingwa wa maradhi ya umri mkubwa, Dr. Hamza Hassan ambaye yupo hapa London. Tunatarajia vile vile labda tutampata daktari mwingine baadaye, Dr. Fee, kama hali itaruhusu, na daktari mwingine ambaye alikuwa tuwe naye leo. Kwa bahati mbaya, kutokana na mgomo wa madaktari, imebidi aingie kazini kusaidia hali ya hospitali huko. Kwa hivyo, kabla hatujaanza, nimkaribishe Dr. Hamza Hassan ajitambulishe na baadaye tumpe nafasi aweze kuzungumza kuhusu mada hii muhimu sana. Naomba niseme tu kwamba tutaanza na mazungumzo, baadaye tutakaribisha masuala na michango kutoka kwa participants ambao wapo hapa. Kwa hivyo, kwa yote ambaye atakuwa na masuala au kuongezea, ningesema kwamba ikeni masuala yetu chonjo hadi pale tutakapompa ruhusa yule ambaye anataka kuchangia, ili aweze kuuliza au kuongezea kuhusu mada hii. Dr. Hamza, karibu. Asante. Mimi naitwa Dr. Hamza Hassan, niko Uingereza nikiwa mtaalamu wa magonjwa ya utu uzima ambao mnaita geriatrics rehabilitation, pamoja na mambo ya jamii community medicine. Leo nazungumzia mada ambayo inaitwa dementia. Kwa kweli hatuna tafsiri kwa Kiswahili, dementia ni ugonjwa gani? Katika hiyo klipu ambayo tuliweka BBC hapo, nilikuwa naulizwa kwamba na huyo mwandishi wa BBC kwamba huu ugonjwa unaitwa ugonjwa wa kusahau au kichaa au vitu vingine, lakini leo ndo aweza kuweka vitu sawa. Kwa nini nazungumzia dementia? Dementia ni tatizo kubwa sana ambalo linawakuta watu wakiwa katika umri mkubwa, na dalili zake na matatizo wanayoenda nayo yanaathiri watu wanaoishi nao, ukiacha yeye mwenyewe binafsi ambaye anapata ugonjwa huu wa dementia. Nitaendelea kusema kutumia kichwa kama ugonjwa wa dementia, lakini dementia labda Dr. Monge, niwekea slaidi ya kwanza, niope utaratibu mzima. Ndatoa definition ya dementia. Ni mkusanyiko wa dalili mbalimbali ambazo zinafanya uwezo wa ubongo wa kutofanya kazi yake vizuri. Naposema mkusanyiko, kwa sababu ziko dalili na madhila tofauti ambazo zinaathiri mfumo wa ubongo. Kuna watu wanasema ubongo huu ni ugonjwa wa kusahau. Kila mtu akiwa mzee anaweza akawa anasahau, sio kila mtu. Na kusahau peke yake sio dalili moja tu ya tatizo hili la dementia. Kuna matatizo mengi mtu wa dementia anakuwa nayo, ni pamoja ukiondoa kumbukumbu, uwezo wa kufikiria, uwezo wa maamuzi, uwezo wa kuongea. Mtu anakosa maneno ya kuongea, anashindwa, anakosa ufahamu na vitu vingine. Kwa kizungu tunasema anapoteza cognitive function, ambayo kunakuwa na thinking capacity, concentration, language na hata tabia na mood yake inakuwa inabadilika. Tabia, personality tunaita, behavior, mood zake, zote hizi ni dalili za dementia. Kwa hiyo dementia sio kwamba ni kwamba kila mtu akiwa mzee atakuwa na ukosefu wa kumbukumbu na hizo tabia, lakini inatokea wakati ubongo umekuwa umeathirika kwa njia fulani, unakuwa ufanyi kazi kama inavyotakiwa. Kama sehemu iliyoathirika inahusiana na uchambuzi wa matatizo, mchakato wa mambo, pengine maamuzi, kufikiria, kuhifadhi kumbukumbu. Kwa hiyo inategemea na sehemu gani ya ubongo imeathirika. Kwenye definition ya dementia, inatokana na neno la Kilatini ambayo ina maana inaitwa demens, ambao wamesema ni kwa, kama nilivyoweka kwenye slide, inaonekana mtu kwamba yuko out of mind, ni kama vile amerukwa na akili au amekuwa kichaa. Lakini dementia ni kwamba ni tatizo sugu la ukosefu wa baadhi ya kazi za ubongo, na hii inaendelea kwa muda mrefu, tunaita progressive deterioration ya uwezo wa ubongo. Kwa hiyo inabadilisha tabia ya mtu na personality yake.
na dementia hasa kwa undani ni kwamba ni kwamba zile seli za nerves zilizo kwenye ubongo zinakuwa zimeharibika. Ninaposema hilo kwamba dementia inaongezeka kufuatana na umri zaidi, inakuta tu baada ya miaka 65. Kwa takwimu nilizokuwa nazo za hapa nilipo Uingereza, ni mtu mmoja katika kumi wanakuwa na dementia, na ambao watakuwa zaidi ya umri ya miaka 80, mmoja kati ya watu sita watakuwa na dementia, na zaidi wanawake wanaathirika zaidi kuliko wanaume kufuatana na utafiti. Vilevile dementia inaweza ikatokea kwa watu, sio tu watu wazima, wamekuwa wazee, hata vijana. Kwa hiyo hiyo inaitwa early onset dementia, inaweza kukuta vijana ambao chini ya miaka 65, 40, 30, 50, inatokana na tatizo limetokea wapi, ambao nitakuja kuzungumzia baadaye. Kwa hapa nilipo Ulaya, matatizo ya dementia yanaleta vifo ambavyo ni zaidi ya 12% kila mwaka. Nadhani tungeenda kwenye aina za dementia. Slide ingine, Dr. Mo. Kuna aina nyingi za dementia ambazo kufuatana na nani zetu za kisayansi ni kwamba ziko zaidi ya 100, lakini ziko zile ambazo ziko mara kwa mara ambazo zinaongoza kwa idadi. Ya kwanza ni Alzheimer dementia, watu wenye Alzheimer disease. Ya pili ambayo inafuatia ni vascular dementia, ambayo hii ni ile mishipa ya damu na fahamu inakuwa imeathirika. Zipo aina nyingi tu hizo zitaja. Kuna zingine ambazo zinatokana na maradhi ambayo ni kama infection, ambayo hizi zinakuwa sio za kudumu sana, zinaweza zikawa reversed. Kuna zingine zinasababishwa na utumiaji wa pombe, alcohol related dementia, utumiaji wa pombe wa muda mrefu ambao ni kwa wingi sana na kwa miaka mingi unasababisha baadhi ya seli za fahamu ziharibike. Kwa hiyo hii alcohol dementia inaweza ikatokea hata kwa vijana, lakini hii inaweza ikawa reversed, yani ikarudi kwenye usawa kama mtu ataacha pombe na atapata tiba. Zingine inaweza ikawa ni umepata madhara ya ajali kwenye ubongo, labda damu imevuja au umepata maumivu. Hizi types za dementia ni zile ambazo zinaweza zikawa reversible, lakini ambazo zinaenda hazina tiba wala haziwezi kuwa reversed, ni ambazo zinaenda taratibu, ni kama Alzheimer, vascular dementia na post infection. Vascular dementia, nairudia kwamba hii inasababishwa na vitu vingi tu, watu wenye magonjwa ya kisukari, blood pressure, shinikizo la damu kwa Kiswahili, na magonjwa mengine ambayo yanaweza yakaletwa, mnaita stroke au kiharusi. Na stroke ziko za aina mbili, ambayo ya kuvuja damu na ya kuganda damu ambayo ni clot. Sasa hii ukosefu wa damu kwenda kwenye sehemu fulani za ubongo kwa sababu ya stroke au kwa kiharusi inasababisha ile sehemu ya ubongo kwa seli zake zife na haziwezi kupona. Kwa hiyo ile sehemu huwa haifanyi kazi vizuri au inaharibika. Kwa hiyo inasababisha dementia ambayo tunaita vascular dementia. Hii vilevile ni katika dementia ambazo ziko juu. Ziko aina nyingi tu. Zingine zinaitwa frontotemporal dementia, ziko ambazo zinaitwa Creutzfeldt Jakobson. Kwa hiyo nimeona nisiingilie sana kwenye mambo ya ambayo ni clinical, nifanye vitu viwe rahisi kwa kila mtu kuelewa. Naongea tu vitu ambavyo viko ambavyo vitamfanya kila mtu aelewe, na baadaye tutaweza kwenye kipindi cha maswali tutaweza kufafanua. Ningeomba labda tungeendelea kwenye hili tatizo la dementia. Kama nilivyosema kwenye hiyo clip hiyo nani ambayo iko hapo slide, ime summarize brain injury, maumivu, athari yote kwenye ubongo, depression, mnaita nani sonona, utumiaji wa pombe kwa wingi, matatizo ya thyroid ambazo ziko kwenye shingo, hizi ni vitamini, ukosefu wa vitamini, maradhi ambayo yanahusu
maradhi ambayo yanasababishwa na vitu mbalimbali tu, pamoja na immunity ya mwili, pamoja na madawa ambayo yanaleta side effect, damu kuvuja kwenye ubongo tunaita subdural hematoma, sometimes cancer za kwenye ubongo na uvimbe wa kwenye ubongo, na watu wenye vichwa ambavyo vimekuwa na maji tunaita hydrocephalus. Hivi vyote vinaleta dementia. Labda tungeenda kwenye slide nyingine. Kabla tusijazungumzia haya matatizo ya ugonjwa huu, ni vigumu kuya tatua kwamba yanatokana na nini, lakini kama nilivyoeleza, hivi vitu ambavyo nimevyozungumza sasa hivi ndio vinachangia, lakini zaidi ya hapo kuna kuwepo na mambo ya mazingira, na ndio maana tunazungumzia masuala ya climate change, mabadiliko ya nani hii, ni vile vile yanachangia. Na vitu vingine ambavyo vinachangia katika kupata dementia ni pamoja na nasaba, ambao mnaita vinasaba, ambao ni DNA inaenda kwenye genetic. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa na chance ya kupata dementia. Nadhani tungeenda slide nyingine. Nadhani kuna slide ya kwenye kuweza kugundua ugonjwa huu wa dementia. Ni mara nyingi tunaweza tukajua kwamba mtu katika familia mmoja, katika mwanafamilia anaweza akawa akaona kwamba nani, ndugu yetu au rafiki yetu au jirani yetu ana matatizo fulani fulani ambayo yanatia wasiwasi, kama kusahau na kupotea njia na vitu vingine. Lakini katika wagonjwa ambao wanapata matatizo mapema, wenyewe wanaanza kuweza kuona zile dalili, anakuwa anasahau sahau, anakuwa anasahau majina, anasahau kufanya vitu ambavyo wamezoea kuvifanya, na anaweza akaenda kwa daktari wakaweza kufanya assessment. Lakini vitu gani ambavyo tunavitumia kujua kama mtu ana dementia? Mara nyingi kwa huku nchi zilizoendelea, huwa mtu anapelekwa kwenye memory clinic ambayo inakuwa na wataalamu ambao ni wataalamu wa mambo ya mishipa fahamu, neurologist au matatizo ya akili, mental health au neuropsychologist, ambao wakifanya testi kadhaa, na kuna testi za kufanya kama skani za kichwa, lazima wafanya MRI na CT scan iwasaidie kujua tatizo, na kuna testi ambazo zinafanywa ambazo za kuuliza maswali, kuchukua historia, na testi zingine ni za damu. Kwa hiyo testi zinafanywa nyingi, lakini kugundua ili tatizo ni lazima uonwe na wataalamu. Sio dokta yeyote au mtaalamu yote wa afya ambaye anaweza akawa akanani hii, lakini daktari wa family medicine ana au nani hii, daktari wa wazee vile vile, karibu daktari ambao wanaweza akasaidia kugundua hili tatizo. Kwa hiyo na narudia tu kwa upande wa dementia, matatizo yako ni mengi. Sio tu kwamba kusahau, ni pamoja kama nilivyosema, unakuwa hujui muda, hujui time, sengine unabadilika tabia yako, unakuwa nani mkorofi, unakuwa na uamuzi dhaifu, poor decision making, uwezo wa kuweka kumbukumbu za muda mfupi huwa unapotea, at least unaweza kuwa na kumbukumbu ya muda mrefu. Vile vile unakosa hamu ya kufanya vitu ambavyo unafanya, unajitenga na jamii. Ni matatizo mengi kwa kweli, na inategemea hatua gani ya dementia mtu umefikia. Ikiwa hatua ya mwanzo, tuna stage saba za dementia. Kama huko katika hatua za mwanzo, unakuwa unasahau tu vitu vya kawaida, umesahau kuweka wapi ufunguo, unasahau labda shughuli fulani, au uliweka ahadi na mtu, unasahau jinsi inavyokwenda, unasahau hata time, siku. Baadaye ikija kuwa katika steji ya juu, ni kwamba hata uwajui wanafamilia na watu ambao umewazoea. Na steji ikiwa ya juu zaidi ya dementia, ile ya mwisho ambayo tunaita end stage, ni kwamba mtu anakuwa anasahau hata kula, anakuwa hawezi anajisaidia bila kujua, anahitaji msaada wa masaa 24. Tukienda next slide.
Kwa mpaka wakati huu ambao unafanya kipindi hichi ni kwamba mpaka leo hatuna tiba ya ugonjwa wa dementia ambao naendelea kuita ugonjwa ili kurahisisha mazungumzo, lakini kuna madawa ambayo yanasaidia tu kupunguza makali na dalili za dementia. Madawa ambayo yanatumika kutumika katika haya, kwa mfano tuna madawa yanaitwa donepezil na memantine. Bado ndaendelea kukwepa kutumia vitu vya kitaalamu ili kufanya vitu viwe rahisi kueleweka. Vilevile tuna dawa ambazo tunaweza tukatibu magonjwa yanayohusiana ambayo yanaleta dementia, labda kama mtu ana kisukari, kama ana stroke, wanaendelea na zile dawa zao hizo, kiharusi, au anakuwa na magonjwa mengine ambayo labda ya figo, ya moyo. Madawa mengine ambayo natumia ni yanapunguza makali kwa upande wa mtu ambaye anakuwa mkorofi na anakuwa na ile tunaita challenging behavior, anakuwa sikii, anakuwa hashirikiani, hatoi ushirikiano wowote na mtu mwingine ambaye hajijali. Na kuna dawa zingine ambazo tunaita alternative medicine, ambazo watu wanatumia za kienyeji au dawa ambazo zimetengenezwa, watu wanasema kuna ginseng, labda kuna ginkgo biloba. Kuna dawa nyingi ambazo zinakuwa ni supplement zinatumika, lakini nyingi hazijafanyiwa utafiti wa kina. Na kuna tiba zingine ambazo hazitumii madawa, lakini kuna moja ambayo inaitwa cognitive stimulation therapy, ambayo unakuwa na wataalamu wa kuongea lugha, kwa sababu wengi wanashindwa kuongea. Kuna wataalamu wa kufanya ubongo wako uwe active. Kuna shughuli au activity ambayo unafanya, labda kusolve matatizo, labda puzzle, labda vitu gani ambazo zinakufanya kustimulate ubongo. Kwa hizo tu ni baadhi ya mambo ambayo yanakwenda na dementia. Nadhani baada ya kuongea hichi, nina slaidi ambayo ningeweza kuzungumza tatizo la hii dementia. Kumekuwa na kitu kinaitwa dementia abuse, kwamba watu wamekuwa wananyanyapaliwa, wanatumiwa, wanakuwa abused, au wanasema nini, wanatumiwa, sio kawaida. Wanaweza wakawa wanateswa na watu ambao wanakaa nao, labda kama watu wako kwenye ndoa ni wazee. Mke mwenye matatizo, mume anaweza kaa na mwabiuzi, au mke akawa na mwabiuzi saingine, kwa sababu ya ukorofi wake kutokana na ule ugonjwa. Na anaweza akawa vilevile mgonjwa mwenyewe anakuwa na kitu cha kutojijali, inaitwa neglect. Anakuwa labda hali chakula, mara nyingine hanywi maji, au saingine hajui, havai vizuri, yani haishi kama maisha ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo vile vile watu wanakuwa wanaangalia wagonjwa wao, wakiona kwamba ni wakorofi au wanakuwa ni wagumu, kwa sababu huyu mtu anapokuwa na dementia anakuwa hajijui, sio yeye. Hasa anazungumzia watu ambao dementia yao iko juu. Kwa hiyo bila kuweza kuhakikisha kwamba anakula, anakunywa, anameza dawa na anafuata nani zote za usafi, huyu mtu anaweza kuwa akaathirika kiafya. Tatizo lingine linatokea kwenye dementia ni kwamba watu huwa wanaanza kuzurura bila kujijua, inaitwa wandering. Kwamba watu wenye dementia huwa wanasahau hata kwamba choo kiko wapi au bafu, hata nyumba yake. Kama akitoka nje anaweza akasahau hata nyumba yake iko wapi. Kwa hiyo kwa tatizo hili, huyu mtu anaweza akaenda kwenye nyumba za majirani na akaenda sehemu ambazo ni za watu wengine, anaweza akavua nguo na anapofanya hivi anakuwa hajijui. Sasa hili tatizo kwenye mazingira yetu ni kwamba watu huwa wanasema hawa watu ni wachawi, aidha ni wabibi au wababu. Anavua nguo, anatokea sehemu nyumba ya watu wanampiga, wanasema huyu ni mchawi. Kwa kweli hili lazima tuliangalie, kwamba wengi wanaambiwa wachawi, si kwamba ni wachawi, ni kwa sababu wana dementia, kwa sababu hawajui wanachokifanya, hawajui wanakwenda wapi, wanavua nguo. Na kwa sababu dementia inatokea zaidi kwenye uzee, kwa hiyo watu wao mara nyingi wanakuwa wazee. Nadhani mara chache haya yametokea ni mara chache kwa vijana. Kwa hili ni sehemu moja ambayo ningependa kugusia, watu tuweze kuelimishana, tujue kwamba hii ni dementia. Wanafamilia wajue kwamba vipi watamwangalia mtu wao asiwe anatembea ovyo, awe na mtu wa kumwangalia, especially kama dementia imekuwa iko juu sana, anabidi uangalizi wa masaa 24.
lakini dementia ya kawaida bado, hata ile ambayo haijakuwa juu sana, bado still mtu anaweza asikumbuke anafanya nini. Swala lingine dementia na magonjwa mengine ni kwamba hao wagonjwa wa dementia hawakumbuki hata kama anakunywa maji, anahitaji kunywa maji au anywe dawa zake au ale chakula, inabidi wengine uwakumbushe kwamba inabidi ale au ameze dawa. Wengine wanaweza kazitupa, wengine hawakumbuki hata kama hizo dawa. Anaweza kaa na sukari, anaweza kaa na shinikizo la damu, anaweza kaa na magonjwa mengi tu, anahitaji apate dawa zake kwa muda unaotakiwa. Kuna watu wa magonjwa kama Alzheimer, dementia, wao wana dawa zao, na kuna wengine wana Parkinson. Parkinson disease sio dementia, lakini inaweza ikakupeleka ukawa na dementia. Kwa hiyo wana dawa ambazo zitakusaidia hiyo Parkinson, wanakuwa hawamezi, na dementia ambayo iko kwenye Parkinson inaendelea kuwa mbaya na mbaya na mbaya. Kwa hiyo wagonjwa hawa, ninapozungumzia dementia na magonjwa mengine, ni kwamba watu hawa sukari yake inaweza ikapanda ikashuka, akazimia, akapoteza fahamu na baadaye kupoteza maisha. Kama ana matatizo ya figo, hanywi maji na kila kitu, anaweza akaja akapelekwa hospitali akiwa ameambiwa figo zake zimefeli, asifanye kazi vizuri. Mara nyingine kama mgonjwa huyu hanywi maji ya kutosha au hanywi kabisa, kwa uzoefu wetu ambao tunafanya kwenye sehemu yenye watu wenye dementia, na hasa wenzangu walioko huku nje wanafanya kwenye nyumba za care home, nadhani Watanzania ambao wanafanya kazi nje ya nchi kwenye care home wana uzoefu na wagonjwa wa dementia, na ni watu ambao wanaelewa kwamba watu lazima wanywe maji, wale chakula. Kwa wanapokuswa kunywa maji, we mgonjwa anakuwa dehydrated, anaweza akaenda hospitali kwa kupata kuchanganyikiwa, confusion inatokana na hiyo dehydration. Vile vile huyu mtu anaweza akapata constipation, asipate choo siku mbili tatu hata wiki, hakuna mtu anajua, kwa sababu hawezi kuongea akaeleza matatizo yake. Matatizo kama ya kutopata choo yanaweza kusababisha aweze asipate kutoa mkojo na akapata infection ya mkojo ambayo mnaita UTI, kwa sababu ule mkojo unakuwa hautoki kwa sababu labda choo kimekuwa kingi tumboni kinaukandamiza nani kibofu cha mkojo. Mara nyingi kuwa na constipation unaweza usipate mkojo usitoke. Kwa hiyo wanapata UTI, baadaye inaathiri mafigo, by the time anakuwa confused, anapelekwa hospitali, mnaambiwa mgonjwa figo zake zimefeli, au yuko intensive care, yuko kwenye kitengo cha nani cha dharura, yuko in coma. Mnaanza kuchanganyikiwa, lakini hiti kubwa ilikuwa ni labda pengine ameshindwa kunywa maji, hakuna mtu anamkumbusha. Kwa kweli mimi mwenyewe nimejionea kwamba wagonjwa wa dementia wanaweza kumwekea hata jagi la maji akaliangalia siku nzima bila kunywa yale maji. Hili ni kitu kingine ambacho kinawezekana kikazuilika, kuzuia vifo ambavyo haviko yani, sio vya kutegemewa. Kitu kingine ambacho ningeweza kuzungumza ni kuhusu mambo ya pesa au mali, dementia and financial matter. Wagonjwa wa dementia wamekuwa wakiwa na ile tatizo limeshakuwa kubwa, wanakuwa hawezi wakamiliki mali zao vizuri, wakatumia kila kitu na kuweza kuhakikisha ziko katika mikono salama. Mara nyingi wanapata ile kitu inaitwa financial abuse. Ndugu wafanyakazi wanaweza wakaweza kutumia pesa zake, wakaweza kuiba. Na kama mtu anajua kadi ya mgonjwa, anaweza akaenda akawa anachota pesa akawa anazitumia. Na vile vile, na labda niwakumbushe kwa watu ambao labda wazazi wao zamani walikuwa wakiwekea dhahabu nyumbani, vitu vya thamani, anasema labda binti yangu akiolewa ndaweka, walikuwa anatunza vile vitu. Anaweza akaja mtu ameshajua huyu mama au nani hana kumbukumbu wala nini, akavichukua akaviuza au akaviiba bila mtu kujua. Hivyo vinatokea hata huku nchi zinazoendelea, kwa sababu wafanyakazi wao ambao wanakuja kuwaangalia wanaweza kawa wanachukua, ndugu wanaweza kawa wanakuja wanachukua vitu vya thamani. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa hajui. Lakini kibaya zaidi, zile akiba alizokuwa nazo benki au ardhi au mashamba, mtu anaweza akaweza kufoji na kuweza kuvichukua. Kitu kingine ambacho naweza nikakirelate kingine ambacho labda watu hawajakifikiria ni kwamba unaweza kukuta mzazi, baba, babu, mama, nani akishakuwa mtu mzima anakuwa na tabia za ajabu ajabu. Anaweza akakuta amechukua nyumba, amemgeia mtu ambaye usiki, labda mnasema kwamba huyu ni mwanamke wa pembeni au mwanaume wa pembeni, tena wakaenda kwa vijana wadogo. Mara unakuta urithi umeandikwa kwa ule mtu ambaye wakati watoto wake wapo na kila kitu. Kwa hiyo
huyu sio anaweka uamuzi yeye mwenyewe, ni ugonjwa wa dementia. Kwa hiyo utakuta masuala mengi ya mirathi yanakuwa na matatizo, kwa sababu hawa watu ambao wamefanya ile mirathi pengine wamefanya vivyo vitu kwa kushinikizwa, kwa sababu tayari ana matatizo ya dementia au uamuzi wake unakuwa sio sahihi. Kwa hiyo hili nadhani tungeweza kulifikiria kwamba mnapoona mzazi au nini anaanza kuingia katika masuala ya kusahau, na hiyo dalili ndio wakati muafaka wa kuweza kuangalia masuala ya nani aweze kusimamia vitu vya familia. Huku Ulaya au nchi zilizoendelea wanakuwa na kitu kinaitwa power of lasting attorney, kwamba kuna mtu anapewa dhamana ile kwa kupitia mwana wakili, aidha ni mtoto mmoja mwenye familia ambaye ana dhamana ya kuangalia kila kitu cha huyu mgonjwa. Na hii power ambayo anapewa na nani ya kusimamia mirathi pamoja na mali, iko ya kiafya na iko ya kwa mambo ya mengine ambayo sio tu ya afya, ya kipesa. Kwa hiyo labda inatakiwa bili fulani ilipiwe, labda umeme, maji au nyumba au kitu fulani, atakuwa anaweza akalipia, kwa sababu huyu mtu tayari akiwa na dementia ambayo iko advance hawezi kumake hizi decision. Kwa hiyo ni kwamba na inakuwa sio rahisi kuweza kudhulumiwa, mali kudhulumiwa au kuibiwa. Kwa lakini watu ambao wanaweza waka abuse ni watu wa karibu sana na wanafamilia. Kwa hiyo kwa upande huu ningeweza kusisitiza kwamba watu waanze kufikiria sasa kwamba wanapoona ndugu au wazazi wameanza kuingia na hizi problems za dementia, haya ni mambo mengine ya kuzingatia. Nadhani nitatoa nafasi ya maswali na majibu, ili vitu ambavyo nimeweza kuongea ili nisiwachoshe tuweze kujibu na kudiskasi, kwa sababu hata humu kwenye nani ya leo tuna wataalamu wengine ambao wapo. Nikikaribisha maswali na discussion kama kutakuwa kuna sehemu ambayo kwa sijaigusia. Asante sana Dr. Hamza kwa presentation hii ambayo umeielezea kwa urefu kabisa, na nafikiri wasikilizaji wameweza kufaidika sana. Kama ulivyosema, ni tatizo ambalo wengi tutapitia tunapofika umri huu. Kwa wale ambao wangependa kuuliza masuala, naomba waonyeshe mkono kama alivyoonyesha Saidi hapa, na labda tuanze kwa kumpa nafasi Bwana Saidi Kuganda aweze kuuliza swala lake. Bwana Saidi, tafadhali. Asante sana mwenyekiti, asante Hamza kwa presentation nzuri. Kimsingi na mgonjwa ambaye ana dementia na ni mama, lakini maji ndio hivyo hanywi. Kwa mfano sasa, akiwa anakataa au anasahau kabisa kwamba mimi maji sinywi, na hali inakuwa mbaya, tunashauriwa kuishi naye vipi katika staili hiyo, kwa sababu hataki kunywa maji na labda chakula ni kwa kulazimisha sana, lakini maji ndio kabisa. Kwa hiyo kwa ushauri tufanyaje mgonjwa kama huyo na dunai? Asante. Asante. Nadhani kwa mazingira ya kwetu nyumbani kidogo kuna unafuu kuliko kuwa nje ya Afrika au nchi za dunia tatu, kwa sababu sisi tunakuwa na familia kubwa, mara nyingi tunakuwa na mtu ambaye yuko around, tunaweza kumwangalia. Sasa tatizo lililoko kwetu sisi ni kwamba yule mgonjwa anaweza akawa ni mbishi, lakini kwanza ukishauelewa ugonjwa wenyewe. Sasa hivi tuna mitandao mingi, tuna simu hizi, tuna social media, tungeweza kupata ufahamu wa huu ugonjwa ili tumsaidie yule mgonjwa. Kwanza lazima tukufahamu ugonjwa ukwaje, alafu tukamfahamu mgonjwa wetu yuko vipi. Kwa hiyo saa nyingine hupaswi kubishana naye au kutumia nguvu, lakini mnajaribu kwenda naye vile alivyo, na jaribu kuwa na mtu karibu ambaye anajua muda fulani atamkumbusha anywe maji. Inabidi tu uende naye vizuri kwa kufahamu ugonjwa na kumvumilia, kwa sababu mara nyingi watu wanashindwa kuvumilia, tabia zao ni ngumu. Anapokataa kunywa maji au kula chakula, hajui madhara yake. Kwa kifupi, ninachosema kwamba hawajui hatari na wakabili. Kwa wazungu wanasema hawana nini, hawana awareness ya danger. Anaweza akaenda hata sehemu ambayo anajua hajui kwamba ataumia, atagongwa na gari au kila kitu. Kwa hiyo ni sawa sawa na kula na kutokunywa maji, ni tatizo ambalo hajui kwamba litamdhuru.
Kwa hiyo inabidi tu mwendelee kumlazimisha na sio kugombana, unakuwa na mazingira mazuri hivyo hivyo mnakwenda naye. Kwa kweli sio rahisi, kwa sababu vinginevyo anaishia hospitali, na akifika hospitali waanze kukiwa dripu, anaweza akapata infection zingine hospitali, akaweza ku hali yake ikawa mbaya. Ni kwa kweli ni swala la kuelewa ugonjwa, awareness, na tutumie mitandao hii badala ya kukaa sisi tuangalie kwenye simu, labda tunaangalia mambo ya social media, wanamuziki sijui labda udaku fulani kafanya hivi nini. Kwa mtu ambaye anakuwa na mgonjwa au mtu wa karibu, ni vizuri atumie mitandao kupata elimu ya namna ya kudili na mgonjwa. Kwa wote, ningeweza kusema awareness ni kitu muhimu, kujua ugonjwa na kumfahamu mgonjwa. Si rahisi kuishi na mgonjwa mwenye dementia kwa kweli, ambayo imeadvance. Swala ni kuhakikisha tu chakula chake, dawa zake, kumprompt usingizi analala, usafi wake, kila kitu ambacho ni basic. Kwa kweli wanahitaji kuangaliwa, hata kama choo wanapata choo cha kunywa maji, ni vitu vingi tu, usafi wa meno, usafi wa mwili, ili kumweka katika hali nzuri. Kwa kweli nataka uvumilivu, sio rahisi vile. Sijui kama Asante nimejibu sana kwa Dr. Asante sana Dr. Hamza kwa jawabu hiyo. Na kuna wawili hapa ambao wameonyesha mkono, kuna Neema, lakini kabla ya Neema kuna mwingine ambaye alionyesha mkono. Ningeomba aulize swala, baadaye atafuta Neema. mi swali langu nataka kujua mahusiano ya dementia na vision na taste, kwa sababu wengi wao unakuta wanaona vitu tofauti na taste yao inabadilika, ndio maana wanakuwa wapendi chakula. Sasa naomba nijue mahusiano kati ya hayo mawili. Kwa kweli kama nilivyotoa kwenye definition ni kwamba dementia inahusiana na uharibifu kwenye sehemu za ubongo. Inaweza kuwa uharibifu kwenye sehemu yake ya uamuzi, kufikiria, kuchakata vitu, lakini vile vile inaweza ikaharibu sehemu ambayo inaweza ikawa na athiri vile vile test, kwa sababu sehemu ya ubongo ule umekuwa umeharibika. Na vile vile anaweza akawa haoni vizuri, lakini kwenye dementia, aina nyingine za dementia huwa wanaona vitu ambavyo havionekani, wanaita hallucination, visual hallucination. Wengine wanasikia sauti ambazo tunaita auditory hallucination. Hizi hallucinations zinatokea kwa watu wengi wa dementia, na baadhi ya dementia zingine ni zaidi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahusiana na mabadiliko kwenye kazi ya ubongo. Pengine labda watu wao walipata hii kwa kinaitwa kiharusi, stroke, aidha ilikuwa ni bleeding au clot. Sehemu ile ya ubongo inayodili na hivyo vitu inakuwa haifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo dementia ni matokeo ya hizo saini zote ambazo zimesema dalili, lakini sijasema kuhusu kuona vitu, kutoona vizuri na nini, lakini zote zilikuwa sizitaja, yako mengi ambayo yameunganishwa kwenye hii na nini. Kwa hiyo ni sehemu ya mabadiliko kwenye ubongo. Lakini sometimes ukiona kwamba mtu hana uwezo wa kuona, inaweza ikawa na kitu kingine ambacho hakihusiana na dementia. Inaweza ikawa labda ni kwa ajili ya sukari ya muda mrefu, ai pressure, shinikizo la damu la muda mrefu ambayo inaleta pressure kwenye macho. Inaweza ikawa kuna magonjwa ya macho ambayo yana affect nerves za macho. Inaweza ikawa ni tatizo lingine la macho ambayo inabidi aone na mtaalamu wa macho, kama mnaona haoni. Lakini swala la kuona vitu ambavyo havionekani au unasikia sauti, hizo hallucination linahusiana sana na dementia. Lakini ukumbuke tu ni madhara ambayo yametokea kwenye ubongo kutokana na hivyo vitu ambavyo vinasababisha dementia. Sijui kama nimejibu swali lako. Yeah, umejibu. Actually, nilikuwa naongelea wanavyoona vitu visivyokuwepo. Asante sana. Okay, asante. Asante sana Dr. Hamza. Kabla ya kumpa nafasi dada Neema pale, kuna kwenye chat room suala nyingine ambalo linasema nini tofauti ya memory loss na brain fog katika menopause? Unasema, naomba urudie. Nini tofauti ya memory loss ya dementia na brain fog ya katika wakati wa menopause? Yaani hizi condition mbili, memory loss na ya dementia na brain fog, whether ni hali moja au ni hali mbili tofauti? Naweza kuongea kitu kimoja. Kwanza ningeweza, kabla sijamjibu, ningeweza kusema dementia sio tu kwamba inahusiana na memory loss. Memory loss au kupoteza kumbukumbu ni moja ya saini ya dementia, lakini si watu wote wenye dementia wanakuwa na
memory loss, hiyo ya kwanza. Ya pili, memory loss au kosefu wa kumbukumbu unaweza kusababishwa na vitu vingi tu. Inaweza ikawa ni ya muda, inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni chuma kwenye amekuwa na uvimbe kwenye ubongo, ukosefu wa vitamini. Kuna sababu nyingi zinasababisha ukosefu wa kumbukumbu au memory loss. Na hiyo ya kwenye unayosema ni brain fog. Brain fog sio tu kwenye dementia, sio kwenye menopause, hata wakati wa COVID watu wamepata hiyo, inaitwa brain fog. Ni kwamba kunakuwa hakuna supply ya damu ya kutosha kwenye ubongo. Inaweza ikawa ya muda au ikawa muda mrefu. Kwa watu ambao wanakuwa na menopause wanapata hiyo kwa sababu zile homoni ambazo zinasaidia zinakuwa hazipo. Kwa hiyo kuna wengine wanapata dawa ambazo zinaitwa hormone replacement therapy kwa ajili ya kurudisha zile homoni. Lakini ningetegemea swali hili lingejibiwa vizuri kama tungekuwa na Dr. Sheila Msami hapa. Nadhani swala la kumbukumbu, potevu wa kumbukumbu kwa watu wenye menopause zinahusiana na hormones ambazo za kike ambazo kwa zinatengenezwa ambazo ziko zina regulate function ya ubongo pamoja na magonjwa mengine ambayo yanahusiana. Asante sana Dr. Hamza, sasa nimkaribishe dada Neema. Asante sana Dr. Hamza kwa maelezo. Asante sana madaktari kwa kuandaa jopo hili ambayo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Mimi nina swali moja ambayo niko concerned. Kwa bahati nzuri, siwezi kusema ni bahati mbaya, inatokea nina victim wa dementia kwenye family. Sasa nimesikiliza nikaona mambo ya genetics. Kwa hiyo I was a bit concerned na kuwa na woga. Kwa hiyo ningependa kuelewa zaidi hilo. Ushauri nao mmoja ni kwamba hizi forum ni nzuri sana na nimekuta kwamba watu wengi wana dementia na marafiki ambao nafahamu nyumbani wana struggle. Bahati nzuri mimi niko nafanya kazi kwenye care, kwa hiyo nimepitia mambo ya dementia trainings na how to handle. Ningeshauri kwamba hata kama hatuwezi ku arrange forum kama hizi nyumbani, lakini tuweke vipindi ambavyo vya kusaidia hii awareness. Ni very muhimu, na sasa hivi dementia imekuwa very heck, yani imeongezeka kwa spidi. Lakini naona tatizo kubwa hata sio dementia tu, kwa sababu hata huku ipo, lakini tatizo kubwa ni jinsi ya kuwahudumia. Kwa hiyo tungependa kushauri Tuheda, you are doing a very good job, kama tungeweza kuarrange vipindi tu hata kama ni kwenye media ya how to handle hawa. Kwa hiyo nilikuwa na huo ushauri na pamoja na swali la genetics, pengine kaka Hamza, Dr. Hamza angeweza kuelezea zaidi ili nione how the genetics affect. Na kitu kingine humo kwenye jinsi, nimependa pia niulize swali, je, lifestyle inaweza ikawa cause ya dementia? Hayo ndio swali moja na ufafanuzi wa genetics na ushauri. Asante, nashukuru. Asante. Asante kwa mchango wako kuzungumzia kidogo changamoto unazozipata. Kwa kweli dementia hairithiwi, kwamba it's not inherited, hairithiwi kwa familia, lakini utafiti unaonyesha kwamba kuna linki ya baadhi ya hizo vinasaba au genetic ambavyo vinahusiana na watu kupata dementia. Mpaka sasa hivi hatujagundua ni sehemu gani ya hiyo kinasaba au hiyo DNA ambayo inasababisha, lakini utafiti unaonyesha kwamba kuna uhusiano. Lakini wagonjwa wenye matatizo mengine ambayo ni ya genetic vinasaba, kwa mfano Down syndrome, huwa wanapata dementia, wala sio uzeeni, toka wadogo wanapata dementia kwa sababu ya ugonjwa uliokuwa nao. Kwa hiyo kuna linki baadhi ya magonjwa ya vinasaba au vya genetic
kwenda kwenye dementia. Hiyo nimetoa mfano ambao umefanyiwa research ni, na kwa sababu wagonjwa wa Down syndrome huwa tunawaona. Kwa hiyo utafiti unaonyesha kwamba ni kabisa linki ya Down syndrome na dementia vinahusiana sana. Na nadhani swali la pili ulikuwa umesema kwamba, naomba urudie sehemu ya pili ya swali. Yeah, lifestyle. Lifestyle inahusika kabisa. Inahusika sana kwa sababu unapopata vascular dementia number one, hiyo peke yake inatokana na stroke ambayo mnaita kiharusi, aidha kuganda damu ambayo inasababishwa na clot. Kuganda damu, stroke namna hiyo inasababishwa na unene uliopita kiasi, obesity, aina chakula tunachokula, cholesterol inakuwa juu, ile mafuta yanakuwa juu, na maisha ambayo unakuwa unakaa, tunaita yale unakaa sedentary life, lifestyle, unakaa utembei sana, unaweza kupata clot ambayo zinatokea kwenye miguu. Matatizo mengine ya moyo yanasababishwa na labda shinikizo la damu. Shinikizo la damu huleta aina fulani ya kiharusi au stroke ambayo tunaita hemorrhagic, ya kubleed ndani ya kichwa. Ukisikia mtu amepata stroke, amebleed kichwani, ni kwa sababu ya blood pressure yake ilikuwa haiko kwenye, haijawa katika usawa unaotakiwa, haiko controlled. Wanakuja kusikia mtu amepata stroke, damu imejaa kichwani, hiyo ni stroke ya kubleed, ambapo bado ile sehemu ya ubongo ambayo ilitakiwa ipate damu, seli zake zinakufa kwa sababu damu haijafika. Na kama ilikuwa ni stroke au hiyo kiharusi cha kuganda damu, damu bado inakuwa haiendi kwenye sehemu za ubongo, kwa ile sehemu ya ubongo inakufa. Kwa hiyo sehemu gani ya ubongo, kama alikuwa sijazungumza mapema, inaathirika, ndiyo inayoathiri yule mgonjwa wa dementia ikoje. Kama ikitokea labda tunaita frontal temporal dementia, ambayo ni mbele na nyuma huku, ina affect zaidi tabia ya mtu, anakuwa mkorofi, anakuwa agitated, anakuwa sensitive, eh? Kwa hiyo kuna sehemu zingine inakuwa ni zaidi ni kumbukumbu, sehemu nyingine inakuwa ni namna ya kuchakata mambo, ku make decision, kuamua. Lakini ukiangalia hii tuliyokuambia vascular dementia inatokana na lifestyle. Watu wana kisukari ni moja ya riski, shinikizo la damu, vitu vyote hivi vinabidi viwe controlled. Kwa hiyo kama una dawa au umegundulikana ugonjwa, inabidi utumie. Kwa hiyo hivi kuna uhusiano kati ya dementia na lifestyle. Kwa hiyo kufanya mazoezi, ule chakula kizuri, uweze, kama una ugonjwa wa shinikizo la damu au magonjwa mengine, wewe unakisha unapata damu, unafanya vipimo. Na kama nilivyoongea nyuma, kuna mtu alisema kwamba mgonjwa wao amekuwa haoni. Kuna watu wanaokuwa na sukari ambayo haijawa controlled, huwa wanapoteza uwezo wa kuona kwa kitu kinaitwa diabetic retinopathy. Ni moja ya complications za kisukari kisiokuwa controlled, unapoteza uwezo wa kuona. Kitu kingine kinachosababisha kutokuona vile vile ni pressure iliyokithiri, ambayo ikienda kwenye pressure ya macho, ile mishipa midogo kwenye macho inapasuka. Kwa hiyo mtu anapoteza kuona. Lakini hizi ni cause zingine za lifestyle zinasababisha dementia. Sipokuwa nimegusia vitu vingine kwamba kama mtu amekuwa haoni, ni madhara ya vitu kama hayo hayo, lakini dementia inahusiana kabisa na lifestyle. Sijui kama nimekujibu. Umejibu Dr. Sante, ushauri wangu tu ndio ungeweza ukaelezea kama je, will it be possible to share with at home kwenye how to manage mtu wa dementia? Sawa kabisa. Cha kwanza tu nilikuwa nazungumza namna ya kumanage, ni kwanza ni awareness, namna ya kujua kwamba kwanza ugonjwa una exist. Kwa kweli nilifanya makala za BBC na makala za nyuma, watu wengi waliuliza akasema hajawahi kusikia kitu cha dementia. Watu wengine hawaelewi kama dementia ipo kwenye jumuiya yetu. Wakishaona mtu anakuwa anasahau, anajua mtu yote akiwa mzee atakuwa anasahau, ni ugonjwa wa uzee. Lakini kumbuka, dementia inaweza kutokea katika umri wowote na sio lazima ufike miaka 80 au 90. Na sio kila mtu atapoteza kumbukumbu au akawa na nani hii na dalili hizi. Kuna watu wanafika miaka 90, 80 wako vizuri kabisa. Na hiyo zaidi inahusiana na jene na vinasaba vyao na lifestyle yake alikuwa anaishi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni awareness, kujua kwamba ugonjwa upo. Nadhani hilo ni tatizo kubwa kwetu nyumbani, wengi hawajui kama wazee wana dementia. Na problem ambayo inatokea, labda nichomekezee kwa hapo hapo, kwa sababu umkute baba au kiongozi kwenye familia ambaye alikuwa labda kiongozi wa nchi au baba wa familia au mama,
anakuwa na dementia, lakini sasa wanamwogopa kumlazimisha kitu au kumwambia kitu anachofanya wrong, kwa sababu yeye ndio bosi mwenyewe, yeye ndio mkubwa mwenyewe. Kwa hiyo kutojua ule ugonjwa hapo ni tatizo. La pili, kujua mgonjwa mwenyewe kwamba ana dementia ni kitu kizuri, ni awareness tu, ili ujue unadili naye vipi. Sasa ndio linakuja swala la tatu la kusema how to deal with mgonjwa wa dementia, tamwangalia vipi. Kwa kweli awareness ni kitu cha kwanza, kupata information ni kitu cha pili, na ndio maana nikasema tutumie hata hizi social media vizuri. Kama una mtu ambaye ana nani hii, tusingoje tutuheda tuanze kuelimisha, kwa sababu sio wote ambao watafikiwa na makala hizi, lakini wote ambao kwenye kazi ya care, ambao wanafanya kazi nje ya nchi, wana uwezo kabisa wa kutoa elimu hii. Aidha unafanya care Uingereza, Canada, Marekani, unaweza ukatoa elimu hii, kwa sababu nyie ndo mnadili na watu na mna uzoefu wa kugundua hawa watu. Lakini kwa kweli, kwa sababu muda ni sio mkubwa sana tuliokuwa nao, lakini hii topic ni kubwa sana, nimejaribu tu kuongea haraka haraka na kuisummarize. Bado tunaweza kuwa kipindi kingine tukajua namna gani ya kuelimishana ya kuangalia hawa watu. Kwa kifupi tu ningesummarize kwamba kwanza kujua dementia kwamba ni kitu gani kina exist kwenye community zetu, tukaweza kuelewa na baadaye tuweze kujua hawa wagonjwa wana dalili zipi, na kweli mtu wetu kwa kweli ana dementia, je, amekuwa diagnosed formally kwa mtaalamu? Hapo ndipo tutaanza kuangalia namna gani ya kumsaidia. Nadhani bado turudi kwenye awareness na kupata information, lakini watu wote waliofanya kazi katika care industry ambao wako nje vilevile wanaweza kutusaidia kwa kuelimisha watu nyumbani. Asante sana Dr. Hamza, nafikiri tumefarijika sana na majibu hayo. Nimpe sasa nafasi Sera. Jaribu kuwa brief kwa sababu muda uliobakia ni mfupi sana na kuna masuala mengine kwenye chat room. Moja likiwa linaulizia kuhusu kama kuna uhusiano baina ya dementia na ethnicity. Asante Sera, tafadhali. Ni kuongezea tu ni kwamba Hello? Hello, tukusikii? Nafikiri Sera hatumsikii, labda nilete ni suala jingine. Labda asema... ni Umelipata swala Dr. Hamza? Nimepata tu swala mwanzoni alivyosema, kuje kuna relation kati ya ethnicity pamoja na dementia. Sijui kama ulisikia hivyo. Mimi kwa upande wangu sikulisikia swala, lakini labda tutampa fursa tena unless nataka kujibu hapo. Otherwise naweza nikasoma maswala mengine ambayo yapo kwenye chat room. Okay. Swala linasema, naomba kujua kama kuna cultural differences ya presentation ya dalili za dementia. Nyingine linasema anasema kwa kuongezea, jaribu kujua ni kimiminika gani anapenda, kama juisi, chai, supu na vimiminika kwa ujumla. Nafikiri hili ni jawabu kwa yule ambaye alisema ana mzee wake ambaye kwa sababu ya dementia hawezi kula. Kwa hivyo Dr. Hamza, labda tupate jawabu kuhusu hili swala la kujua kama kuna cultural differences. Kabla sijibu swali hilo ya dementia, aliyeuliza mwanzo hajamsikia vizuri, alizungumza kwamba je, kuna uhusiano kati ya dementia pamoja na ethnicity. Ndaunganisha na hilo la pili ambalo limekuja sasa hivi, ni kwamba kuna tofauti, kwa sababu vitu ambavyo vinasababisha dementia kama nilivyozungumzia vascular mfano wake na vingine, ni kwamba shinikizo la moyo na kisukari ni vitu ambavyo viko sana kwa watu wenye asili ya Kiasia na watu wenye weusi ambao sisi wenye asili ya Afrika na grupu zingine kama zo Latina, Latin America, tunaita ethnic minority huku nchi za nje. Kwa sababu hawa watu wanapata sana kisukari na shinikizo la damu. Lakini kuna sababu nyingi
ambazo zinafanya watu wakawa na magonjwa kama shinikizo la damu, sukari, na wakashindwa kutibu. Kwanza ukiangalia kwetu Afrika na kama Tanzania, sio watu wengi wanaepata hiyo huduma. Inaweza kawa ni swala la uchumi, inaweza kwamba namna yako ya mtu gani huwa anaenda kupima hospitali, ni yale mazoea. Na sisi hata nyumbani tuna tabia hiyo ya kuto kwenda kucheki damu au presha au vitu vingine. Kwa hiyo vile vile hata tiba zake mara nyingi huwa tuzifati, tunaita compliance. Kama utakuwa control pressure, sukari na magonjwa mengine, riski ya kupata stroke au kiharusi ni kubwa, na hapo hapo inahusiana na dementia. Lakini vile vile kwa aina nyingine za dementia, vile vile kuweza kupata diagnosis hata kwa nchini kwetu Tanzania sio rahisi. So kila mtu anakuwa diagnosis, either ukosefu wa wataalamu ambao wako kwenye ile area, au kila mtu anachukulia kwamba mtu akiwa mzee anakuwa ana tatizo la kumbukumbu, la tabia na ukorofi na kila kitu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sisi ambao tunatoka kwenye dunia ya tatu ni watu ambao tunaathirika, kwa sababu hata ukisema tutafute data za watu wenye dementia kutoka Tanzania hatuwezi kuzipata, ambazo ziko kamili, kwa sababu hakuna zile data. Watu hawaendi kuomba diagnosis, familia inachukua kwa sababu huyu mzee ameshakuwa na kumbukumbu hivi, that is it, imetoka, tutadili naye. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa kwa watu ambao tunaita ethnic minority, ambao tunatoka kwenye Africa, Asian au other ethnic minorities ambao wako duniani, ni kwa pamoja na umaskini, tabia nchi, tabia za watu, mazingira, umaskini, ukosefu wa elimu, ukosefu wa awareness, hivi vyote vina link na dementia. Kama tunakosa awareness kwenye lifestyle na utekelezaji wa kuangalia, tuangalie uzito, tuangalie chakula, tufanye mazoezi, tunakuwa tufanye vile, kwa hiyo tu kwenye hatari ya kupata dementia. Nadhani sijui kama nimejibu hapo kama inavyotakiwa. Labda kama upande wa chakula, naomba niongezee tu upande wa chakula. Wagonjwa wengi wanayekuwa na dementia, wengi wana condition zingine kama waliopata stroke au kiharusi, wana tatizo la kumeza. Sijui namna gani nyumbani wanavyocheki kwamba kile mtu anapokuwa na stroke uwezo wake wa kumeza chakula. Huku huwa tunafanya tunawaona wataalamu wanaitwa SALT, speech and language therapists. Hawa wanaangalia na kupima huyu mtu anaweza kumeza aina fulani ya chakula. Na kuna stage ya chakula kutoka stage 1 mpaka 6 au 7, aina ya chakula ambacho kinakuwa kilaini au kimiminika au kinakuwa kimepondopondo mashi, wanakuwa na kategori wameka kutokea 1 mpaka 7. Kwa hiyo ukishagundua mtu ana tatizo la kumeza, wana suggest ni aina gani ya chakula unampa. Hata kuna wengine wanapaliwa tu kwa kinywa maji ya kawaida tu. Kwa hiyo wanapokuwa na maji ya kawaida yanampalia, huwa wanapewa kitu cha kurogea kwenye maji, wanaita thickener, ili asipaliwe. Kwa hiyo wanashauri vyakula gani wale. Vinginevyo wa watu vile vyakula wakishakula vinaenda sehemu ya mapafu njia tofauti, wanapata infection ya mapafu, wanaenda wanaishia hospitalini, wanapata kitu kinaitwa aspiration pneumonia. Kwa hiyo hili ni tatizo, ni lazima watu waangaliwe wana uwezo wa kumeza aina fulani ya chakula. Kama hatujapata huduma hiyo, tunaweza tukajaribu sisi wenyewe aina tofauti tofauti ya chakula. Lakini swala la dementia sio tu kwamba mtu anakataa ile chakula cha aina fulani au test aina fulani, mtajaribu test tofauti, lakini most sio tatizo la test au ladha, tatizo ni kwenye ubongo kwamba huyo mtu hataki tu kula. Ingawa mtajaribu kubadilisha test, labda iwe ya vanilla au test iwe ya kitu fulani ya ndimu au iwe ya machungwa, tujaribu hivyo, lakini most tatizo hili liko kwenye ubongo, sehemu ambayo ina control ladha chakula inakuwa imeathirika. Kwa hiyo ni vizuri tu hata saa ingine kuwalazimisha kuwala na kuwapa chakula na kwa encourage, kuhakikisha kwamba amekula chakula fulani ili asiathirike kiafya. Asante sana Dr. Hamza, muda wetu kwa kweli umekwisha, lakini tunaomba labda tukaribishe tena swala moja kutoka kwa Nice. Kwenye chat room nafikiri tumejibu maswala yote, kwa hivyo Nice, tafadhali. Dr. Hamza, umegusia kidogo kuhusu dementia na umri mdogo. Manake nilikutana na binti mmoja miaka 34 na alikuwa na dementia, haipo kwao kwenye family na hayuko kwenye kilevi, so naomba uniambie kidogo about that.
Kama nilivyosema, dementia inaweza katokea katika umri mdogo. Inaweza ikatokea kutokana na matatizo, kama kuna mtu aliweza kusoma mambo ya genetic, inaweza kuwa una linki. Kuna magonjwa kama Down syndrome, mfano wake. Inaweza ikafuatana na cause za madini. Nilivyokuwa nimezungumzia kuhusu cause za dementia ambazo tunafikiria ni pamoja na baadhi ya madini kama copper, zinc, mazingira. Mtu anaweza akapata dementia vile vile kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, pombe za kudumu. Inaweza ikatokea mapema katika ujana. Kwa hiyo kama nilivyosema, watu usitegemee kwamba dementia inatokea kwenye uzee. Tumeshakutana na vijiji watu wenye dementia, lakini inatokana na mambo ya nasaba. Kitu kimoja ni kama Alzheimer, kuna sometimes inatokea kwa watu wadogo, vijana, hata Parkinson disease ambayo inaleta dementia. Ingawa Parkinson disease yenyewe sio dementia, lakini watu wenye Parkinson huwa wanapata dementia. Kwa Parkinson au Alzheimer inaweza katokea hata kwa vijana bila kuwa diagnosed. Learning disability au difficulty also inaweza ikawa inahusiana na dementia. Ukiondoa madawa ya kulevya, pombe, pamoja na vitu ambavyo ni chemicals au tunaita toxic, kama nilivyosema, zinki, kopa na madini mengine yanaweza akaleta matatizo kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo usiwezi kujua nini kilikuwa ni chanzo cha hiki, lakini mahusiano yako mengi, na ndio maana nilivyosema mwanzoni kwamba cause za dementia ziko nyingi sana. Anaweza akawa amepata injury kwenye brain, labda alibamizwa kichwa. Anaweza ikawa na ugonjwa unaohusiana na thyroid. Anaweza akawa na upungufu wa vitamini kwenye mwili. Anaweza akawa na ugonjwa ambao unahusiana na ugonjwa ambao unahusiana na zile kinga za mwili, immunodeficiency disorder. Unakuta labda watu wana magonjwa ambayo ni ya kinga ya mwili ambao labda hajagundulikana hata mazingira yetu. Unaweza kuwa na hizi mnaziita endocrine abnormality, labda hizi mnaziita glands ambazo zinatengeneza hormone. Na pengine alikosa vitamini na vyakula toka utotoni. Inaweza ikawa kama mtu anatumia dawa, side effects za dawa. Anaweza kuwa na uvimbe kwenye ubongo ambao sio lazima uwe kansa. Anaweza kuwa na maji kwenye ubongo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye utotoni bila watu kujua, vikaleta dementia. Asante sana. Asante sana Dr. Hamza, na kama nilivyosema muda wetu umekwisha. Kwa hivyo nichukue fursa hii tena kumshukuru Dr. Hamza kwa session hii nzuri sana. Jina langu naitwa Dr. Mohamed Salim. Na niseme tu heda, na kama kawaida yetu vipindi hivi huwa vinakuja kila baada ya muda. Mwaka huu focus yetu kubwa ni kuhusu mental health. Kwa hivyo vipindi vingine vitafuata na mada tutatangaza kama kawaida yetu. Labda kabla hatujafunga, Dr. Hamza, ukupe last word ambayo unataka leo participants wetu waondoke nayo message hiyo kuhusu dementia katika umri mkubwa. Karibu Dr. Hamza. Mimi nadhani katika mazungumzo yetu leo, kitu cha maana na ambacho ni namba moja kwetu sisi na mazingira yetu kama Watanzania na watu ambao wanasikiliza Kiswahili, ni kwanza awareness ya ugonjwa wa dementia. Lazima tuwe na awareness kwamba hili tatizo lipo, na kupata elimu kuhusu dementia ni kitu muhimu. Kila mmoja wetu ambaye amefanya kazi kwenye na hawa watu au ameishi na hawa watu anaweza kuwa na uzoefu aina fulani ya kujua matatizo haya. Lakini ningesema tu ugunduzi wa haraka haraka, yani diagnosis ya mwanzo na kupata treatment, utaweza kupunguza makali ya ugonjwa. Vile vile itaweza kuwafanya familia ziweze kutoa support na kuwasaidia watu vizuri wakipata elimu. Na vizuri kwa watu, kila mtu ambaye yumo humu atakuwa ataweza kupata hii problem kwenye maisha yake. Ni kwa hiyo ni vizuri tuanze kuplani mapema mambo yetu, kama ni mambo ya mirathi, kama mambo ya mazingira, support na kila kitu, tuyajue mapema. Kwa upande wa ndugu ambao tunawaangalia, ni kwamba tunapojua matatizo yao tunapunguza tatizo la kwa watu kuishia hospitalini. Ni kitu muhimu sana, kwa sababu ni gharama, na watu wa dementia huwa wapendi kwa ni mazingira ambayo ni tofauti, hawayajui. Kwa kweli ningeweza kusema tu tupate awareness, tuelimishe wengine, tujaribu kupata information na tuweze kuzuia mambo mengi ambayo na athari ambazo zitaletwa na dementia.
Nadhani tu niishie hapo, ingawa navyosema topiki ni ndefu, tumejaribu tu kugusagusa vitu ambavyo ni muhimu. Hii ni kutia changamoto, tusiishie hapo, tuendelee kupata elimu zaidi kwenye mambo ya dementia. Kwa kweli hili ni tatizo. Asante sana Dr. Hamza, nitoe tena shukrani nyingi sana kwako pamoja na wasikilizaji wote ambao tumekuwa nao kwa muda wote huu wa saa moja na ziada kidogo. Na kama kawaida yetu, vipindi vingine vitafata na tutatoa matangazo. Kuna watu wanaomba recording ya presentation ya